Era o Gilo. Gilo, amiga. Wacha ni mwalike Dr. Stephen Kalonzo Musyoka aje wasalimie. Migori hoye! Migori hoye! Udinande. Asanteni. Tumeona vile mafurika na tunawapa heko. Leo dunia yote ya Kenya, sio tu hapa Migori, wameona kwamba watu wa Kenya wameamua kumpigia Raila Amolo Odinga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Nataka nione ni wangapi watampigia. Aya. Lakini kuna mambo. Hatutaki tusikie kwamba kura ya Raila imeibiwa. Ndugu Raila jana alienda kwa kikao na IBC. Kuna mambo IBC hawakuambia. Ndugu Raila, naomba unisikize. You have to look at the whole procurement business under IBC. Kwanza na kushukuru kwamba umesema lazima kuwe na manual register ya wapiga kura. Kwa sababu pengine kuna mpango ile inaitwa Kim's Kit. Wa Kenya mjue imekuwa procured kutoka Panama. Wangapi anajua Panama iko wapi? Imekuwa procured kutoka kule, ikishindwa kufanya kazi it will be once an OT mofo, wale ambao tulikuwa tunabishana juu yao. Kwa hivyo hatutaki makosa kwa upande wa IEBC. Wakenya wameamua kumpigia ndugu Raila kura na wataki kura zao zaibiwe. Ama mwasemaji wa Migori, nataka nimshukuru mmoja wenu ambaye amekuwa mbunge wa Suna East, kijana Junet Mohamed. Huyu mwanaume, huyu nadhani kwa roho yake ni mjaluo kushinda wajaluo 1000. Huyu nimemwona akiwa mwaminifu kwa ndugu yangu Raila Odinga. Tumezunguka na kama mjui, mjumbe wa Suna East ndiye katibu mkuu Waazimio la Umoja One Kenya. Mpigie makofi. Mimi ningekuwa na kura yangu moja ningempigia Junet, ile ingine ningepigia Ochilo yako. Wangapi wananiunga mkono? Kwa hivyo ndugu Raila, this is a done deal. We will not allow any monkey business.
nasikia siku hizi kuna kitu kinaitwa monkeypox. IBC chungeni msituletee monkeypox. Hatutakubali mambayo. Mungu abariki. Haya, sasa nataka kualika 001 Hassan Ali Joho.